kwetuli mwebale kutugoberera mahadi yes buza ku bantu bali bati mbala musiza akonya watugoberera okanyega ngeze mahadi mutebi magaliza mukore bitwale gwango yange mas bibirize mabega okay esigale iyo gwanga ki Uganda the good of over gwanga ki made manyi tribe omayo simu na Uganda tribe Kabari waiga Andrew, akutele na kuzimu, ndaba adesi hama ni social media, ekintu achikuba hebu kaa, achimuna na izagina, chitia kulevo ya achitawe, ainawa ya kalo chisindika. Andrew Jengo, embo ziza wakazi, zita aniso muta ambuli dako. Yakula birthday ni ya kabili mwesa, chitufa ndiri ya kabili mwesa. Miaka jeje. Kabili mwesa, tiyasara kwa ya dogumu. Ya wade mwana mtuwa jesa, dahi na... I am going to play more football movie. Okay. The younger 2017 year. At the key. About the key. Okay. Now I don't know what I need. About what would you want to have a demo of a video? Yeah, this is a cake. Camila Nurjani. Nurjani, Camila. Yeah. Oh, no more. Mokozua APS. Okay. Amazon, you can make it. I'm a baby. I'm a Kajura. Because he's a dramatic. Yeah, you'll be in a Mokaga. Mia Kajuwe Zeko. June. Abada kula program we zenja ulo adiwa mla andoza mbuzanyo ulo alinga mwana wasila maisha alina ilo ndaba jomu wateja akula jakuba so akula program we zenja ulo yeo mdese wa akuba yes mbuze teke ni kiti ya limu kuchaza kabila nujani na wanga wangiri mtu ngatata gira Luganda ni nakatu ya ni kati kiri hafa na wafilipa imu kaya kabadi ya kari mwamu ya imu sami mwarabu kati mzea wajenga zofuna program kati mzea yomanyi yari hana ibatinga mango mongo Na wazi atatote kama tu mfipa ini wadara. Kwa kero libi wakata wakotula. Atu wakanyati mfipa atate mfipa ini jaje mfipa ini jaje nyole fimu zanyo kwa TV. Kumba afunye mwana wano kukumba. Yes. Mwemba inawe, na kachara hako, wa mkazi. Mkazi wa isi kachara. Mkazi oyo. Nti ali friendly. Ya. Mtu ali... Ali ize. Kwa itabati ya... Kgalia wa... Na freestyle. Chomulama... Yesiche mtu ya musicha. Maadi ya mumanyi nyo, kubanga babiranga nyo kona. Ndiyo mtu wali ize ya jena kuza kundi uli. Kataina o that gap nti wa beyi, wa mweru, mkwanu kwa wanji. Okay. Na dara haba mulirani. So mulawa kutu mtu mtu isama so, nenga babiranga yati wa mtu mchi. Mwangu. Mwangu nyo. So, ikifana ni kujo singwa chinyoni. Kati, ikifana ni chinyo mwona wali wo, yari so mwomrezi keki. Kaba nanti atikati omwana mutaba nanti atikati kuba mama be. No actually. Cheba nyimi fanye bali obateko ba mama babu. Nyimi fanye ifanye bela vingi na ye. Osala kamira ya sporting. Eh nako ba sporting ambyo ne byaliwo. Ya kati lesene. Wachi yali sakeki. Kati sawa kuna fevala baliyo. Mm. Ne she the beautiful woman. She's the most wali wa ostegera. Okala singo kwaka. Kala ye ni mindset ya fevadu ba tulira ko kiza mu kala ya fe. Mm. Wafuna yusemu ko. Ya bila watabu. Mm. Sifanji chali chitu na mbongo singe chama na kunda. Oho chiteke. Sichi mteka msporti na hiti. Mm. Yara wangena mbiaka, mkulu unyoku mutawani. Miaka mbibi. Kamila mkazi mkulu. Naweza anamo itapu. Tajiweza ni mbali musatis. Mm. Andu wali mwade 20s. So tuwali connection ya dayende wa gata. Ya. Yeah. Ni wabasa leo kumwaga na kumite tezi na pakiriza. Tubavuma paka. Paka yabaa ukana. Mwambalanga wemba. Paka ati ya omudu kakuye na Ya suma jwa ita photographic interpretation ni mbela iye. Haa, petu asa. Ocholeza wa wenjina. Tamala kuno onyeleza, kola vichi. So. Kati langa wajolele photographic interpretation. So much fun. Yo, lengele chifana nji. Ngani, omdo kufuruga. Nekwa tekuli caption, iye nga jiiya. Wazika kwa wakulachi. Tamala kuno, so ichi amuta dembo zivu. Chema nye nubia prepare, yungana mauli yewe gati. Ajafuna kazi interview nga mba geza ya musa wa kuchachi wa mbuze. Wale wajua kusinzira somewhere ku Jinja Road. Bakuwe story nga teko atakana tege. Tuo kana ataba na wakuba story nga kama. Wajua kena mwenye kena kwa. Omwana bakulumie buati.
So, Musumba will be prepared. Kubiga no kudeni. Mzee media. Ngadimani wajipapa. Ndio wageni musikano ni mutwala. Na former champion. Watch take it. Mwenye baba pastor Andrew ali prepared for that. Nchi ya ku mtabani wa pastor. Etukura kuzibotia kwa mwana wewe mwana tuligende maso. Tukura kuzibotia kwa mwana wewe mwana tuligende maso. Tukura kuzibotia kwa mwana wewe mwana tuligende maso. Life jia ingi demu. Jia ingi. Owa jia ingi. Ya busumba. Yes. Na ye, wotunula status ya busumba wunaba genda masu nuku verao. Taina kwa lirana wadokwe sembeleza mumiaka wa David Colon. Nti, ina life jia genda kutandika eye. Nti, omusumba omufubuka omuto. Ila ye, musumba sumba omuto. Nti mumbele yo, ebigendo kusomozebwa oba musomoza bingi nyo. Mungo li yao. Mungo mtu akompiti ngane baka yanja. Yali kundi oli. Yasa njunga ino kwa building hau, tawa niwe. Mungu kila ebitwe biyari kumundi. Namula biyo uzungwa ina luji. Masinga jengo uzungu. Biyari ku Bugembe. Ala, mungu kila ebisele yunga cha vubuka. Ebigambe biya mwonge iluanga, ebintu biya msanko, ono mkaziwe, ono tamu agar, ono ya mchai, ono bichi. Anonya mkazi, taina mkazi, kakati nejengu ya geno kola chi, kukuitamu. So, I know kumanye nyenge ya geno bimanejing, actually noza yebuze kukugembe ngini ya chikola chi. Yes, kukwata. Chikuwa sari ya mkwangu kukugembe yofuna challenge zezo fiti. The same actually. Kati mumbeleyo, wabanga alirendo kubela successful, I know kwe wala nyo kutomela gana na maulide. Kukuba, kubanga bulichani na mtu ukako. Wana mwe na mduka bisi ndi jenga ate chino chiri chitia, chino chaba ate chitia. So wana wate simu wete kutefu kufesi nga challenge zezo. Ama zima mikutu jama wene sanji ziri nge mkumi meka. Walu wana wajikola nga po, tayini yeti yeta agapeni, yeta agapeni, yeta kakasimuke, unakolo mkutu kwaji. Kwa mauli. Kachitakeza nti, ewe na ino yeta kakina. Ongaji agenda kuchachi ye, kwa kuchachi hao. Agenda vera ungaiwa kwenye mauli degi. Kala wakakula chika snappinga kakasuka. Kala wakasnappinga kakasuka. Kati wana dakuwa babantu, ajakuru hivyo kola. Kaya likuwa uweka bawada attention. So kati, hivyo na hivyo mwagiru wako, mwala mwagala, tamwagala, zendo za manyi chari. Ila manyi future ejeraga, chemanyi wababuwe, ajachoge. Ila wata choge de chisigalemu iye. Wawati uwe na chichakwe yore. Na si uwe. Mazima wala nzichimu sawa nga msumba utapa pila vya marriage kubawa matuwa wanini kasama ufula divorce chike ndiza kutuwa kukilizamu pastor wange mchiku kwenzi kilizamu wate simu lokole aineji jendio creating gana yo divorce ya makula chimu kola mkuba kuli wama ya tedi I mean ya kineza reputation yengu mungu wakiza kuchiro ngoo sara geti ya pita usuji chusa na yungu ganda wangi so ni pastor wangu wangu watu kukwasa kanya gina public demand. Watch tege ya funo mtu ataya ukanena yeti chino kuja kama ndo mchiachi hali pasa kujungutia kwa da imputation inga sewe ila wanga wa mlabu nadawa chana wafumba wali miyakaja tedi tuwacha ya gara kujimu mchushia because muna habi walau zanti ya toba na ye ya mfamu kusabe sema yes sorry utano kutobe ya mba toa wama nge wabidua kwa wandu insane wa ye chitipa chie kuwa jo imu kututu na musa inga kwa wandu so kwa nubwa sewa wano wama kagama sajia wako chitege ila ni wala jujena nga anobi. Insee kwa kesho kile kujio, ni nalo sasa kumbi tiga na yano baada mufumo wa kulaishi. Mwalimu, kachikuo gochijawa ni biara msa uwe mumio fwa kwa shilaga. So basi kala baantu, mega wenye takinga time yuo, nasa na tuliko public eye, kumbi ya ningo yomwala ye, employee yavado for some time. For some time. Besides that, ebi yomwala, inacho injelo chini kujia lese mu, jora basi chini ngo mucha developing zemuko, ukufa chitari ya mkuu asomwe. No, mvubu kono ya kula muko. Ya kula. Tasha li jengu uli wa last year. Katibuge nalwa konga achari mvubu kamuto. Akuze. Evilozobi kuze ina. Na kati ye mtu, nge ulao manyi tino, aina abantu wa kule mbeda. Ye isango mtu wa kula chi, aina abantu wa kule mbeda.
era nkaka santi ate wane yongera kubanga guiding waleke nyini nga manyiza chichali ajage na maso nokubanga akwasaganya sulaka nyinda jikuba atabatu abajikogera yes nti olusi buba kutamanya na kwenyoma tumanya choli nokwenyoma nti obuya chendi siswa kola chibira newe wekirizamu ate nobangu kizo kuwabulwa nokuuliriza obosoro kutambula mu mbera yonna ekyo buto emyaka just number wali omuntu omukulu ngategera chakola nene wabaye omuntu ngakola chi ategera chakola so nti buli kimu kisoboka aina kubera focused ku chi chakola ne chaluzi okubera maso okay tuli ku live sambere mimwera.